Mimi nipo kwa niaba ya serikali na nipo kama mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Msoma mjini. Hii ni Egowasu TV, sauti ya jamii, na ni mwendelezo wa kuzidi kuletea habari na matukio mbalimbali. Hizo ni habari za michezo na burudani, siasa pamoja na habari za kijamii. Endelea kutufuatilia pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kote. Tunatambulika kama Egowasu TV. Hapa ni manispaa ya Musoma mkoani Mara. Kinachoendelea mahali hapa ni soko maarufu la mitumba ambalo limefungwa kwa madai mbalimbali, na hawa ni wafanyabiashara wametoa malalamiko yao na wanailalamikia serikali kwamba makubaliano waliokuwa makubaliana hayajaweza kufikiwa, lakini serikali imeshachukua maamuzi ya kufunga soko hili hapa. Tutasikiliza baadhi ya viongozi, lakini pia tutawasikiliza wafanyabiashara wa soko hili waweze kutueleza nini kinaga ubaga. Endelea kutufuatilia Egowasu TV, sauti ya jamii. Kwa majina yangu naitwa Jennifer Yusufu Ikenge. Mimi ni Mtanzania halisi, ni mzaliwa wa Tanzania. Nchi yetu tunajua ni nchi yenye amani na tunahitaji utulivu. Sisi kama wajasiriamali wadogo, mama yetu Samia, rais wetu mheshimiwa, tunakujua kwamba wewe ni mama mtenda haki kwa wajasiriamali na watu wote wa Tanzania. Sisi kuna vitu tumetengenezewa hapa ambavyo tunavyo kama vile tunaonewa, japo nchi ni ya kwetu sisi wenyewe. Mimi ni mjasiriamali, ni mama wa watoto, wanahitaji, wako shuleni, wanahitaji mahitaji ya shule. Na ni mjane, sina mume jamani mama, nimekopa mkopo wa mama Samia, nahitaji kurejesha marejesho. Tumefika hapa tunatumia kila siku, tukikaa hapa tunaletewa fomu, mara kuna ushuru unabadilika ndani ya mwezi mmoja, ushuru unakuja mara 3. Tulikuwa tunalipa ushuru wa shilingi 12,000. Mwezi wa 4 tukaambiwa tulipe ushuru wa shilingi 15,000 mpaka mwezi wa 7. Kabla mwezi wa 7 bajeti haijapitishwa, na tunajua bajeti ikishapitishwa ndio kunakuwa na mabadiliko ya bei nyingine kupandishwa. Kabla ya hapo tumelipa huo ushuru. Kabla ya hapo vikao vikatokea kwamba tumeletea tena barua inataka tulipe ushuru wa shilingi 24,000. Tukaweka vikao na mwenyekiti wetu wa soko na makatibu wetu na wamachinga wote hapa Nyasho Mitumbani. Tukakubaliana, tukamwagiza, tukamuita na mwenyekiti wa mkoa machinga aje tusikilize. Akasema anapeleka maoni yetu kule manispaa ili watusikilize. Tumewahitaji waje kutusikiliza waheshimiwa hapa bunge, hapa wakurugenzi wa manispaa hawajafika. Leo tumetoka nyumbani tunakuta mgambo wamejaa. Taharuki jamani, wanataka sisi tutume maombi kwa vibanda vyetu, na vibanda mimi nimehangaika mwenyewe mama Samia. Nimejenga mama kwa kujimudu kuhifadhi mali yangu ili niendelee kujipatia kipato, kutunza familia yangu. Sasa hii nchi tunapoelekea ni wapi kama tusiposikilizwa? Kama vile tunaonewa, tunaambiwa tufunge vibanda, tumesimamiwa na migambo, tumesimamiwa na bunduki nyuma. Sasa kwamba tunaogopa, tumekuwa wakimbizi. Sisi tumekubali acha tufe na njaa, na tuna mikopo ya rais alileta kwa ajili ya machinga. Tuna mikopo ya rais. Na bado hii fomu unaona, hii fomu hapa mwisho inasema kwamba ili uombe eneo la wafanya biashara utume maombi ya shilingi 10,000. Tunaomba eneo gani? Tupo kwenye maeneo miaka mingi hapa kuanzia 97. Eneo tunauliza ni eneo gani tunaomba, hawatuambii. Mwishoni hapa inasema ili upewe eneo usibitishwe mpaka mkuu wa soko akubali, yani upewe au usipewe. Unaona? Yani mkuu wa soko akisema upewe au usipewe, upewe eneo. Sasa eneo lipi? Kwa hiyo kitu kimetushangaza, tunaumia wafanya biashara. Mtu unatoka nyumbani, wewe una familia, unakuja kufungua ka eneo kako, utafute riziki. Tunakuta mgambo wamejaa. Tena wanatutishia na kutupiga ukifungua. Kwa hiyo kitu kinatumiza sana na wafanya biashara wengi unaona mpaka sasa bado hapo. Majina anaitwa Edward Patrick, ni mfanyabiashara wa soko la mitumba Nyasho. Soko letu tumepata kidogo changamoto baina sisi wajasiriamali na halmashauri ya manispaa yetu. Kuna vitu ambavyo halmashauri yetu inavitaka tuvifanye, lakini na sisi katika yale maombi yao tunaona yanatukandamiza. Kitu cha kwanza na msimamo wetu, halmashauri inatuamuru sisi tutume maombi ya ardhi, umeona, lakini wakati wanatuomba sisi tutume maombi ya ardhi hawajatujengea vibanda. Tunawauliza ni soko gani Msoma hapa ambalo limewahi kutuma maombi
ya ardhi, wanasema hamna, na sisi tukauliza kwa nini sisi ndio tuwe wa kwanza, wana maana gani? Hawataki kutueleza. Wenyewe wanashikilia msimamo yao ya ukandamizaji. Kama wanataka sisi kutuma maombi ya vibanda, watujengee vibanda vyetu. Maeneo haya tulilasimishwa mwaka 1997 na kila mtu alikuwa anatengeneza maeneo yake ya kufanyia kazi, hawajawahi kututengenezea. Sasa iweje sisi watulazimishe tutume maombi kwenye vitu vyetu? Maombi yetu hatutatuma maombi, isipokuwa tunaomba wao, kitu cha kwanza, kama wanaweza watutengenezee meza, na wakishatutengenezea zile meza za halmashauri ndio sisi tuziombee maombi. Mheshimiwa Mama Samia, tunakuomba utusikilize kupitia changamoto hii tunayoipitia sisi wajasiriamali. Imekuwa tunasumbuliwa na halmashauri kutokana na changamoto mbalimbali. Hivi sasa kuna changamoto ya kutuma maombi kwa sababu ya meza tunazozitumia sisi wenyewe. Mama Samia, wewe ni mama yetu, wewe ni kiongozi wetu. Naamini umeamuru hili wajasiriamali wasiweze kunyanyaswa kwa namna yoyote ile. Tunapitia wakati mgumu sana. Kwanza wanakuwa wanatupandishia ushuru kwa muda, ndani ya miezi miwili wanatupandishia ushuru. Haya, bado mabanda tunajenga sisi wenyewe, wametupatia maeneo ambayo sisi tunalipia shilingi 15,000 kila mwezi. Bado wao wanaona hiyo ni changamoto, kwamba ile pesa yetu labda haitoshi. Wao ndo wanajua, wanatuburuza Mama Samia. Mbunge wa jimbo la Musoma mjini Mheshimiwa Mgore Miraji Kigera ameweza kufika kwenye soko hili la Nyasho na kuzungumza na wajasiriamali wanaopatikana kwenye soko hili la Nyasho. Wajasiriamali hao wameweza kumueleza changamoto zao, lakini pia Mheshimiwa mbunge amezungumza na uongozi wa soko hili la Nyasho na kuweza kutoa maelekezo. Kazi na utu, kazi na utu, tunasonga mbele. Kwa hiyo tunapokuwa na kazi lazima tuwe na utu. Jamani, habari zenu kwanza wafanyabiashara. Mnaendeleaje? Poleni kwa yaliyotokea. Nimefika hapa kwa jambo kubwa moja. La kwanza kabisa ni hii taharuki yenyewe kufungiwa biashara. Ndio imefanya nije. Kwa sababu nilipata taarifa zenu tangu juzi kwamba kuna changamoto, mnaambiwa kutuma maombi ili muweze kupata site zenu. Lakini nilivyofuatilia kwa mkurugenzi, ikaonekana mnatakiwa mkate tini namba ili msajiliwe kwenye mfumo wa kiserikali wa Tausi, ili kila mtu awe na control namba yake au analipia site yake. Sasa kuko na contradiction ya kwamba mtume maombi ama mkate tini, mjisajili kwenye mfumo wa Tausi, muweze kuwa mnalipa kodi zenu kama kawaida. Mnalipa hizo kodi kwa yenye serikali. Kwa hiyo kwa tuna miadi na mkurugenzi pamoja na afisa biashara siku ya leo muda wa saa 5. Na mimi nikampigia simu. Kuna mtu mmoja na namba inaishia 66. Nikamwambia nahitaji, maana alinipigia jana. Nikamwambia hebu naomba mtafute mkuu mwenyekiti wenu na katibu pamoja na mkuu wa soko. Tukutane ofisini kwangu saa 5 kamili. Kidogo napigiwa simu na Makwizi, anasema kuna migambo wako hapa wamefunga kuzuia nyinyi msifanye biashara. Sasa kwanza sio utaratibu. La kwanza kabisa sio utaratibu. Na hao migambo ningeomba wasogee. Hawa ni wananchi wanaojitafutia kipato chao. Mheshimiwa Rais amekaa anaongea kila siku, anataka kila Mtanzania aweze kufanya kazi na jikwamue kiuchumi. Wanapowafungia wananchi wana maana gani? Ni kuchonganisha wananchi na serikali. Kwa hiyo mimi niko upande mbili. Mimi nipo kwa niaba ya serikali na nipo kama mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Musoma mjini. Ninaomba mgambo wote tuongozane twende manispaa, na wafanyabiashara fungueni miradi yenu, muendelee na biashara. Ninaomba mkuu wa soko, mwenyekiti wa wafanyabiashara, katibu wa wafanyabiashara, kuna wajumbe wawili, kuna na katibu wa machinga wa mkoa yuko hapa. Ninaomba tuongozane wote ofisini kwangu pamoja nao migambo wote tuongozane ofisi ya mkurugenzi. Naomba wafanyabiashara kuweni calm. Rais Samia anawapenda wananchi wote hasa wa Musoma mjini. Na mimi mlienipigia kura za kutosha, siko tayari kuona mnadhalilika, na mimi nipo. Naomba fungueni maduka yenu hapa nikiwepo, muendelee na biashara. Haya, kila mtu akafanya biashara.
Mheshimiwa mbunge amewataka wajasiriamali wa soko hili la Nyasho kuweza kufanya kazi kwa kufuata sheria zilizowekwa, lakini pia ameahidi yeye kama mbunge na mwakilishi wa wananchi yuko tayari kusimama na kuhakikisha wanapata haki zao za msingi. Baada ya kuzungumza na wajasiriamali hawa, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Musoma mjini, Mheshimiwa Mgore Miraji Kigera, alizungumza moja kwa moja na uongozi wa soko hili kuweza kujua changamoto zilizopelekea mpaka kuwepo kwa mgambo wa manispaa waliokuja kuzuia wajasiriamali hawa kufungua soko siku ya leo. Wagambo wameletwa na nani? Wagambo wameletwa na nani? Afisa biashara. Afisa biashara ndo kaleta wagambo. Samani dogo. Wewe anapiga simu. Halo. Halo. Safi, habari? Unaongea na Mheshimiwa mbunge? Marahaba, jambo. Niko hapa Nyasho Mitumbani. Nadhani niliongea jana na mkurugenzi na tukakubaliana leo saa 5 tukutane mimi, wewe na yeye na watu wa viongozi wa Nyasho kutatua hii changamoto iliyoko hapa. Lakini wewe umetuma migambo, wamezuia watu wasifanye biashara. Sasa nimeshangaa sana kwa sababu serikali ya Daktari Samia iko tayari kuwainua wananchi wake na haitaki watu wanyanyasike. Unavomfungia mtu biashara yake, una expect nini hata kama ana changamoto? Kwa nilikuwa naomba ambia wagambo wako tukutane, waondoke, mimi na wewe na huyu mkuu wa soko na mkurugenzi tukutane ofisini kwangu sasa hivi. Sawa? Nashukuru sana. Haya. Nimeshaongea na afisa biashara. Haya, na nyinyi mwende mkafanye biashara zenu. Tumeelewana? Kafungueni ofisi ili limeisha, tunaenda kumaliza huko. Asante kwa kuichagua Yegowasu TV, sauti ya jamii, kwa chanzo nambari 1 cha habari. Endelea kutufuatilia pia katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, kote tunatambulika kama Yegowasu TV. Mimi naitwa Nado, nyuma ya kamera yupo Dekawa John. Yegowasu TV, sauti ya jamii, nyuma kuna watu.